kule Kilifi huyu bwana wa vitandawili hana nafasi wala hana mji. Tunaelewana? Kule Kwale huyu bwana wa vitandawili hana mji wala hana makao tena kule. Imebaki hapa Mombasa. Nataka nimwambie huyo ambaye yamshika mkono ya kwamba mtu mpumbavu peke yake ndiye asebadilisha mawazo yake. Na kwa sababu yeye amekita hapo tumuitaje? Manake kama huwezi kuyabadilisha mawazo wako wewe nani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi pia mtataka kuwa kama yeye. Nyinyi mmebadilika ama hamjabadilika? Mmebadilika ama hamjabadilika? Kwa hivyo nataka nimwambie baba darasa ni lile lile, hesabu tumepewa ni ile ile, mwalimu ni yule yule, tukikufuata wewe tutapata rongi tena. Kwa hivyo hivi sasa tumefanya nini? Tumebadilisha formula. Ama vipi? Tumebadilisha formula. Ni kwamba safari hii mpango mzima ni UDA. Mpango mzima safari hii ni UDA. Yule babu wa vitandawili na kusinzia kwa kila mkutano tumemwachia yeye. Amtukue mwisho amtie nyumbani kwake. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo asitupotezee wakati. Sisi meli ishangoa nanga na wapwani lazima tuendani. Kule Kilifi huyu bwana wa vitandawili hana nafasi wala hana mji. Tunaelewana? Kule Kwale huyu bwana wa vitandawili hana mji wala hana makao tena kule. Imebaki hapa Mombasa. Nataka nimwambie huyo ambaye yamshika mkono ya kwamba mtu mpumbavu peke yake ndiye asebadilisha mawazo yake. Na kwa sababu yeye amekita hapo tumuitaje? Manake kama huwezi kuyabadilisha mawazo wako wewe nani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi pia mtataka kuwa kama yeye. Nyinyi mmebadilika ama hamjabadilika? Mmebadilika ama hamjabadilika? Kwa hivyo nataka nimwambie baba darasa ni lile lile, hesabu tumepewa ni ile ile, mwalimu ni yule yule, tukikufuata wewe tutapata rongi tena. Kwa hivyo hivi sasa tumefanya nini? Tumebadilisha formula. Ama vipi? Tumebadilisha formula. Ni kwamba safari hii mpango mzima ni UDA. Mpango mzima safari hii ni UDA. Yule babu wa vitandawili na kusinzia kwa kila mkutano tumemwachia yeye. Amtukue mwisho amtie nyumbani kwake. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo asitupotezee wakati. Sisi meli ishangoa nanga na wapwani lazima tuendani.